Tukamane sana wasichana. Tunataka hao wasichana kesho tuone ndani wa premier dame. Bibi ya rais atoke Rubaya. Sababu gani hawezi toka? Si inawezekana. Haiwezekani. Ndugu zangu tunafurahi sana tena. Tunawaomba uwaambie kwenye wako wakuye wenye wangali ndani ya site hapa. Karibu sana kwao. Wenye wangali ndani ya site karibu sana kwao na tunawaomba muendelee kuwaambia. Na mwisho nawaambia kwamba asante sana. Asante sana. Mungu awabariki na nyinyi pia mumtangulize Mungu mbele. Maisha ni ya Mungu. Tunasikizana vizuri? Maisha ni ya nani? Ya Mungu. Maisha ni ya Mungu. Mumtangulize Mungu mbele katika yote mtakayofanya. Asante sana na Mungu awabariki. Lakini anakandwa nyimbo kijana kwa yake za chama. I'm going to go to the house. Na wandi kima na mwaza avukari mwende, chango avukari mwetuzi. Ima ana yari mimunu, ukuya hivi shase kuwiko. Sikonu meze? Sasa na wabira, ndugu zangu. Vene data, vene mama, warumu na wanje, baku wanje, wa mama, washiki wanje. Mukule ichorita ivangura moko, nimuka za achirimunu, uzaza, uya ambaje, ivangura moko. Akakugira tinituiruka na mahuto anga haa. Nimutu za ajira mawe. Na wenda kuziru kani wendi mutu nukugu chakomu. Kweze tulabanyi kongu. Kwa nyumbaneza? Hakuna mwenye tatua mwengine ndani ya inchi kongu. Mwena nipata vizuri? Katu kidogo nikuwa nimesahabu lakini nao ni ya muhimu. Ni kwamba wandugu wenye wanajenga hapa. Kuanzia kwa antene mpaka hapa hivi. Na waambia kwamba kwa meza ya President Tshisekedi. Mwenisikia vizuri? Mwenisikia vizuri hapo? Kwa meza ya President Tshisekedi. Huko karte yenye wa geometri walikuwa wamempelekea kabla tufukuze warundi hapa. Ilikuwa kusema wawadegerepili hapa. Wawadelokalize wafukuze eti kuna filo wachimbe hapa hizi nyumba zote wafukuze watu wawatupe sijui waleta hapa na kuwatupa watu. Mungekubali hiyo kitu? Ndio ilikuwa mpango na ile karte iko kwa meza ya Tshisekedi. Lakini tumeivunja kwa kubomoa mpango yake kufukuza yeye askari wake na askari wanaheshimie wote kuwafukuza mpango umekufa nini? Mpango umefanya nini? Manyumba yenu mtaishi nani ya manyumba yenu? Mnalipata vizuri? Hiyo ilikuwa mpango na hiyo karte iko kwa meza ya Tshisekedi na nina imani kwamba vimeharibika haitafanyika tena. Asante sana. Muende na imani ya Yesu. Mungu awatangulie.